Kitabu hicho cha Warumi sura yake ya 8 mstari ni huo wa 26 mpaka ule wa 28. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Tuseme wote, hatujui kuomba. Sauti yako yote, hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye chunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Katika ulimwengu wa roho, utendaji kazi wa kiungu kwenye ulimwengu wa kiroho unafanya kazi katika mfumo, desturi, taratibu za kufahamiana. Yani ulimwengu wa kiroho unafanya kazi kwenye identity. Wewe unafahamiana ama umeunganishwa na nani, una hali gani, na wewe ni nani. Sasa kwa lugha, kwa neno moja, sijajua kwa Kiswahili kizuri ningewekaje, lakini kwa lugha moja, ulimwengu wa kiroho unafanya kazi by identity. The spiritual world works by identity. Yani huwezi tu ukaingia, umetoka popote pasipojulikana ukaingia ukaomba ukajibiwa mambo yako. No. Inaenda kwanza wewe ni nani. Pili, umeunganishwa na nani. Tatu, umeletwa huku na nani. 4, unaomba nini kwa maslahi gani. Halafu ndio uletewe majibu. Kwa hiyo ni ulimwengu complex. Na kwa sababu hiyo, huko nyuma nilishafundisha kwa nini tunaomba kwa jina la Yesu. Namba 2, kwa nini tunashiriki damu na mwili wa Yesu. Ile yote inakupa utambulisho ambao unakubalika na Mungu. Kwa hiyo ukiingia pale kwa jina la Yesu, neno kwa jina la Yesu maana yake katika tabia za Yesu, in the identity of Christ. Ndio maana ya asili ya neno kwa jina la Yesu, katika tabia ya Kristo. Kwa ukiingia pale kwa Mungu ukisema nimeyaomba haya katika jina la Yesu, maana yake tafsiri ya awali, in the name of Jesus, ni kwamba in the character of Jesus, katika tabia ya Yesu. Hasa Mungu akisikia katika tabia ya Yesu, anashawishika kusikia, okay, huyu anayeniomba amekuja katika tabia, utambulisho, mwenendo wa mwanangu ninayempenda sana, Yesu. Akikuangalia anaikuta damu yake, identity. Kwa hiyo damu ya Yesu ambayo imekutakasa, imekufunika na imekuosha, inamfanya Mungu aweze kuidentify na wewe kwamba sasa kumbe na wewe ni mwanawe kama alivyo Kristo. Anashawishika kukujibu. Nasema na mtu fulani hapo. Na ndio maana hatuombi kwa jina la mtu mwingine awaye yote. Hatuombi kwa jina la Mungu mwenyewe Baba, wala hatuombi kwa jina la Roho Mtakatifu, wala hatuombi kwa jina la mtakatifu mwingine yoyote, wala hatumuombi mtu yoyote aliyekwisha kufa, hata kama alikuwa karibu na Mungu kiasi gani, hata kama alikuwa karibu na Yesu kiasi gani, isipokuwa kwenye nafsi hizi mbili.
Nafsi ya kwanza ni Yesu. Kwa nini Yesu anatangulia? Yesu anatangulia kwa sababu Roho Mtakatifu hatembei kwenye matope, wala hatembei kwenye uchafu, wala hatembei kwenye dhambi. Kwa hiyo una matope yako ya dhambi, umetembea kwenye njia zako za giza, huwezi ukasema Roho Mtakatifu naomba uje unisaidie. Kitakacho kukuta ni hukumu, kwa sababu yeye anaitwa Roho Mtakatifu. Sasa anayeweza kuingia kwenye matope, kwenye mashimo, kwenye mapango, kwenye uchafu wa aina yoyote ili aje akutoe huko ni Yesu. Ndio maana wakati tunaomba kwa jina la nani? La Yesu. Pale sasa anakuja wewe, anakunasua kutoka kwenye matope yako. Wala huwezi ukamwita Mungu Baba wakati una dhambi. Huwezi ukamwita Mungu wa majeshi wakati una dhambi. Huwezi ukamwita Mungu wa miungu wakati una dhambi. Unaita hukumu. Badala yake unaenda kwenye kiti cha rehema cha nani? Cha Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni kondoo aliyekuwa ametolewa kafara ama sadaka ya dhambi zetu. Kwa hiyo tunapomwendea Mungu kwa jina la Yesu, hukumu inakuwa imefutika. Halafu tunapata access kwenda kwa Baba. Nazungumza na mtu fulani hapa? Nasema na mtu fulani hapo? Sasa anayejibu maombi kwa mujibu wa maandiko matakatifu ni nani? Naam? Anayejibu maombi ni nani? Tunamuomba nani tukiwa tunaomba? Tunamuomba Mungu kwa jina la nani? La Yesu. Si naeleweka hapa? Yaani anayejibu maombi ni Mungu. Tunamuomba Mungu Baba, ila tunaenda kwa jina la nani? Lolote mtakalo muomba Baba yangu kwa jina langu atawapa. So tunamuomba Baba Mungu. Maana hapa unashachanganya. Roho Mtakatifu shughulika na hili, Yesu pambana na. Subiri kwanza, subiri. Hebu punguza haraka kwanza. Hicho unachokiomba ni kitu unataka Mungu akupe? Kama unataka Mungu akupe, basi unamuomba nani? Mungu. Isipokuwa kuna mambo Yesu anayashughulikia. Umenielewa vizuri eh? Tunaomba utakaso kwa nani? Kwa Mungu au kwa Yesu? Naomba unijibu sawa sawa. Tunaomba utakaso kwa nani? Kwa Mungu au kwa Yesu? Tunaomba rehema kwa nani? Kwa Mungu au kwa Yesu? All right, very good. Kwa nini unauomba huo? Unauomba huo kwa sababu yeye ametolewa kwa dhambi zetu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, na adhabu ya mauti yetu iliwekwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepata nini? Kupona. Sasa sisi tunapata kupona adhabu kwa sababu ya kupigwa kwa nani? Kwa Yesu. Kwa unapokuwa umeenda kwa Baba, unataka kwenda kumuomba Baba kitu, ukisema kwa jina la Yesu, maana yake umeenda hivi. Unaniona eh? Unaniona? Au unaona kitambaa? Unaniona mimi au unamuona Yesu? Tuseme hii ni Yesu, amenifunika kwa damu yake, si ndio eh? Unaniona mimi au umemuona Yesu? Kwa nikiwa namuomba Baba, Baba anamuona nani? Nikisema nimuondoe Yesu, halafu nije kwa mfano labda kuna mtu, labda mfano kuna imani za wenzetu wengine wanamuomba mtakatifu fulani. Umenielewa vizuri eh? Yaani unamuomba Baba Ibrahimu akuombee kwa Mungu, au unamuomba Mariamu akuombee kwa nani? Kwa Mungu au kwa Yesu, au unamuomba Petro aende akafanye nini? Akakuombea. Biblia inasemaje kwa habari ya wanadamu wengine wote mbali na Yesu? Nataka tuelewe kwenye kuomba hapa, sababu kazi ya Roho Mtakatifu sehemu kubwa na operate kwenye maombi, ila hasa uombe inavyopasa ili upokee majibu.
Ndio maana pale ametuambia sisi hatujui kufanya nini? Kuomba. Si tumesoma hapa Sasa ukija kwa mfano na Mariamu, ama ngoja nipitie kwa Mariamu kwa sababu ni mama yake na Yesu, atanibembelezea kwa Yesu, alafu Yesu atasema bwana, kuna mtu hapa amekuja kwa jina la mama yangu, anaomba asaidiwe, mama atafanya. Biblia inasemaje kuhusu sisi wanadamu wote? Ninaposema wanadamu wote, maana yake hapo nimemuondoa Yesu tu. Wengine wote tunaojua kwenye Biblia tuliowasoma mpaka mwisho, mpaka wa kitabu cha Ufunuo kuanzia mwanzo, Biblia inasema hivi: wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. All have sinned and run short of the glory of God. Kila mtu unayemsoma kwenye hii Biblia takatifu, ujue wote ambao wameandikwa huku, tunawasoma wakina Ezekieli, tunawasoma watakatifu kama wakina Yusufu, tunawasoma watakatifu kama wakina Danieli, tunawasoma, tumewataja watu watano juzi, ukimuondoa Masihi mfufuka, watu 4 ambao wamefufua kwenye Biblia. Biblia inasema wote wametenda nini? Dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Na katika wote hakuna wokovu, wala hakuna msaada, wala hakuna kuokolewa isipokuwa kupitia nani? Yesu. Maandiko yanasemaje kwa habari ya neno hilo? Anasema hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la nani? La Yesu. Ninaeleweka sawa sawa hapa Sasa ikiwa jina la Yesu peke yake ndio linalotuokoa, wewe ukianza kwenda sijui na watu unaoamini kwamba ni watakatifu, nani anayejua moyo wa mwanadamu? Ni Mungu ama ni wanadamu? Sasa mwanadamu akikwambia wewe ni mtakatifu, alafu na Mungu akikwambia wote wametenda dhambi, utaamini ripoti ya nani? Ya Mungu ama ya wanadamu? Mungu akisema wote hawa wamefanya dhambi, alafu wewe ukasema, ukaambiwa, ukafundishwa ama ukaamini kwamba Mariamu ama Yusufu ama Petro na Yohana ama mtakatifu fulani ambaye ameishi wakati fulani akafanya ishara na ajabu nyingi sana, ukaenda pale kwa Mungu, Mungu nakuja kwa jina la TB Joshua. Haleluya. Haleluya. Nakuja kwa jina la nani? La TB Joshua. Nakuja kwa jina la Moses Kulola. Mungu anasema ni watumishi wangu, ila ninawajua, ndio maana nilikuambia utaokolewa kwa jina la Yesu tu. Maana mwanangu nimemhakiki na nimejua yeye peke yake, ukija kwa jina lake umestahili, kwa sababu hajatenda dhambi. Kwa standardi za nani? Za Mungu mwenyewe aonaye sirini. Anasema yeye achunguzaye mioyo anaijua nia ya nini? Ya Roho. Nasema na mtu fulani hapo? Sasa kama tumeshaelewana tunaendaje, lazima ujue Yesu, tunapoomba majibu ili tujibiwe, hatumuombi Yesu, tunamuomba nani? Baba. Kwa jina la nani? La Yesu. Si Yesu mwenyewe amesema mtakalo muomba baba yangu kwa jina yangu? Amesema, si ndivyo alivyosema Ombeni nanyi mfanyeni. Unamuomba nani? Baba. Kwa jina la nani? La Yesu. Kwa msaada wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Nakuja sasa kwenye Roho Mtakatifu. Ngoja niende na wewe hatua kwa hatua kwenye maombi. Mbinguni wako wawili tu wanaotuombea kwa mujibu wa Biblia takatifu. Mbinguni wako wawili tu wanaotuombea kwa mujibu wa Biblia takatifu nzima yote. Wa kwanza anayetuombea ni Yesu. Anasemwa katika kitabu cha Wakolosai, anasema kwa maana tulikufa pamoja naye na tukafufuka pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
Na Yesu huyo ilikuwa kuwaje? Anasema alipokwisha kufa alipaa juu, naye ameketi mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu Baba. Akifanya nini? Akituombea. Kwa hiyo pamoja na kwamba wewe sasa hivi uko hapa unajiombea ama unaiombea familia yako, lakini na Yesu naye yuko bize, anafanya nini? Anakuombea. Na haombei kila mtu. Anazungumza kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 17. Anasema siuombei ulimwengu, bali ninawaombea wale ulionipa. Haombei ulimwengu mzima, bali Yesu anaombea wale ambao Baba amefanya nini? Amempa. Na tena anatuombea nini? Anasema tena siombi kwamba uwaondoe ulimwenguni, bali ninawaomba uwalinde na yule mwovu. Kwa wakati Yesu yuko duniani alikuwa anawaombea wanafunzi wake. Na sasa yuko mbinguni, wanafunzi wake wako mbinguni, hawaombei tena wale wanafunzi, anatuombea sisi tuliomwamini. Kwa kila mtu aliyemwamini Yesu, Yesu sasa hivi anakuombea kwa Baba. Nikuulize swali. Unafikiri maombi ya nani yanayoweza yakazidi maombi ya Yesu akiomba? Naam? Kuna mtu anaweza akakuombea mtakatifu kuanzia anakuja pale. Na Roho Mtakatifu tumesoma hapa, anasema anatuombea na yeye Roho Mtakatifu kwa Baba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yaani hatuombei tu kawaida, ila anaomba kwa kuugua, groanings. Yaani mtu anayeomba kwa kuugua anasihi. Anafanya nini? Anasihi, tena anasihi sana, kwa kunyenyekea, kwa kiwango ambacho matamshi ya kinywa hayasikiki. Anaomba nini hasa? Lakini anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Tena na yeye analia akisema Aba, yani Baba. Nasema na mtu fulani hapo? Nataka niweke sawa sawa, kwa sababu usipoelewa unaomba vipi na itifaki zake utakuwa umekwama. Kwa hiyo anayekushika mkono wakati una mahitaji yako kwenda kwa Baba ni Yesu. Na akifika anatangulia yeye, ili yeye aonekane kwamba ni mwanangu mpendwa ninayependezwa na yeye. Kwa hiyo haoni dhambi yako, haoni hukumu yako, haoni ambayo hukustahili kuyapewa, ila anaona mwanae ambaye alikufa msalabani, alijitoa uhai wake kwa ajili yako, na Mungu akakubali kwamba kila atakayemwamini Yesu hata hukumiwa, atapata uzima wa milele. Sasa Roho Mtakatifu na yeye anakuja kufanya nini? Na yeye anatuombea kwa Baba, kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo. Mama huyu kwa zaidi ya miaka 20 alikuwa haoni wala hasikii. Kijana wake huyu alizaliwa anamkuta mama yake akiwa kwenye mateso haya. Baada ya kuombewa sasa hivi, mama anasikia, macho yake yanaona. Mungu wako amemfungua baba. Mama huyu aliandika maombi kwenye zile siku 15 za mfungo, na akaandika mtoto wake wa pili apone magonjwa ya uvimbe wa kizazi, na tayari mtoto wake ameshapona uvimbe wa kizazi. Vimbe zinazidi kudondoka. Mama huyu baada ya baba kuachilia unabii kwenye maisha ya binti wake, na unabii umetimia, na binti yake anasafiri kwenda China. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi, na wewe ukiwemo. Tunafurahia sana, na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi, pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera, ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina, na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana.